Tuna Muriega Muriega Rengi Hey Baba Mefika Munafuraha Ada Sis Nafuraha Kufika Hapa Gatura Peter Kenneth Muniambia Ti Hapa Ni Nyumbani Kwao Kitovu Chake Liziko Hapa Sasa Mimi Niambia Nimekuja Nyumbani Sasa mimi nimekuja kama rafiki. Sawa? Tena nimekuja tena kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna kuna jambo. Kuna mambo sio? Jambo ni kwamba kumekucha. Kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Mko tayari kwenda kazi? Eh? Sasa mimi ni krudi Manaka mingini walekua nasema tiyo Baba hawezi kupanda melima Atiyo hawezi kupanda melima Niliwambia mimi nitachukua tinga tinga Kupanda nae melima Kini sasa Martha mashika mkono yangu pande hii Napanda melima Na kuambia wali jamaa itawezekana Inawezekana, siyo? Sinawezekana? Tunasema tunataka kuleta mabadiliko katika taifa letu. Tunasema adui wakubwa wa Kenya ni watatu. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa? Hawa ni adui wetu. Tukimudu hawa adui, Kenya itainuka. Sawa? Ndiyo sababu tunasema tunataka kubadilisha mtindo. Wakati tu wanakuwa napigania uhuru walikuwa nasema mzungu atoke kwa Afrika shiki hatamu ya utawala tupigane na adui hao watatu. Lakini mpaka wakati huu bado wako sio? Sivyo? Kwa sababu sisi sasa tunasema tunabadilisha mtindo. Juzi mliona hii ni drone. Inapiga picha hii picha inapeleka Amerika, inapeleka Ulaya, inapeleka Australia. Fanyeni na msalimu watu wa Amerika namna hii. Wanaona ona nyinyi sasa moja kwa moja. Eh? Watu wa Gatura, sawa? Tumesema kwa pande ya ujinga tunasema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote hata kama wazazi hawana pesa. Kuanzia nursery, primary, tertiary, secondary mpaka chuo kikuu. Hakuna kulipa karo tena. Bure. Bila kulipa karo. Sawa? Na tunataka shule ziwe sawa sawa. Walimu wako pale. Kwa wale walimu ambaye tayari wamefuzu na wamekaa nyumbani bila kazi. Wataajiriwa kuanzia mwezi wa Septemba mwaka huu. Ili katika shule tuwe na standard mzuri ya mafunzo ya watoto wetu. Sawa sawa? Eh? Na watoto wakimaliza masomo watapata kazi mzuri. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Nataka kusukuma wilbaro? Mekataa wilbaro? Ngapi mekataa wilbaro nione kwa mkono? Nataka ajira sawa sawa ya kuinua hali yao ya kimaisha, kupata mshahara mzuri ya kusaidia vile vile wazazi wao, sio? Sasa kwa pande nyingine tumesema wale ambao nataka kuanzisha biashara yao wenyewe. Tunaanza hazina mpya pale ambapo watakopa pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sasa kama biashara imenawiri watalipa kitu kidogo kidogo. Sawa? Hey, hapo hata wale wakina mama mboga watapata msaada. Wakulima wetu tutawasaidia. Hakuna mahali ulimwengu ambaye farming is not subsidized. Sawa? Na ile reforms ambaye bwana mmoja ameanza itaendelezwa. Tutawasaidia wakulima kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu,
kupande ya mbolea na kupande ya soko. Nakwambia kwamba wale wakulima wa majani chai watapata sasa bonus kubwa. Mwezi ujao, sawa sawa? Na itaendelea namna hiyo ili wakulima wapate afueni. Gharama ya maisha vile vile tutarejesha chini. Bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta itarudi chini. Sasa inarudi chini ili watu wetu wapate afueni, watembee kama watu wengine. Hatutaki kuona kama watu wengine wanalala na njaa. Wale jamii ambayo hawana chochote, tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Vile inafanyika kule Amerika, kule Ulaya, kule Brazil, kule Egypt, kule Namibia. Watapata msaada kila mwezi ya shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Kwa upande ya ugonjwa, tunaleta mpango mpya inaitwa Baba Care. Sema Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Tikahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale watu wanaishi, na iko dawa ndani yake, iko waguzi kwa wale ambao wanatibu watu, madaktari na manasi wako kule ndani, sawa? Na hii semekana availability, accessibility and affordability. Sawa sawa? Halafu tumesema vile vile Wakenya wote, watoto, vijana, wakina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa? Tutamudu mambo ya ugonjwa katika taifa letu, ili watu wetu wanakoa wanatembea vizuri. Tutajenga viwanda. Industrialization ni njia ambayo tunataka kufuata, ili tunafanya kitu naitwa value addition kwa vifaa, kwa ile bidhaa inatoka kwa mashamba yetu na kwa madini yetu, na ajira itapatikana kwa vijana wetu. Sawasawa? Na wale wafanyikazi wengine kama wajua kali tutawasaidia. Tunaleta kitu naitwa shahada ya jitihada, certificate of competency. Kada kama wewe hukwa umesoma ukapata shahada, serikali itakupatia wewe shahada ya kutambua ujuzi wako. Kama wewe ni welder, wewe ni mechanic, wewe ni electrician, wewe ni plumber, wewe ni seremala, wewe unajua kuzeeka nyumba na vigae na kadhalika. Sasa hiyo shahada ambayo utapewa, unaweza kupata nayo kandarasi ya serikali, sio kupitia kwa mabanyenye. Tumeelewana vizuri? Sawa. Alafu miundo msingi tutaangalia vizuri. Mambo ya barabara. Mimi naitwa bwana barabara. Mimi ndiye nilianza mambo ya reform ya barabara katika Kenya hii. Simulona ile Thika Highway, super highway kutoka Nairobi, si mimi nilileta? Kutoka kule Kenya mpaka Marua huko, si ni yangu hiyo? Hata tunapeleka mpaka Isiolo na kuunganisha na Marsabit na Uyale mpaka Addis Ababa. Sawa? Hizi za mamao ambazo ziko hapa na jengo zote, mimi ndio nilizichora zote. Nilizichora zote. Kwa hivyo pale Uhuru nawacha, baba na mama watachukua hapo kupeleka mbele zaidi. Sawa sawa? Kwa hivyo tunataka kujenga Kenya mpya, kwa sababu tunaongea juu ya mambo ya azimio la umoja. Sawa? Kuna vikundi vingine ya kina mama, mama ambaye wana watoto na wana mabwana, single parent mothers, single parent mothers. Hawa mwingine bwana yake alifariki,
akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Mwingine walioona na mtu mwingine maisha yakawa mbaya, wakawachana, jamaa amechukua bibi mwingine, yeye amebaki na watoto. Talaka. Sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Dale, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Tukafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka. Ujua hawa. Sasa hawa mama anapata shida mingi sana. Na hata wale watoto wao wanapata shida kupanda elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione hapo. Hivi sasa mimi nataka nyinyi nyote sasa mwamke. Na mwamke, usikie wale watu ambao wananiambia uongo, ambao wanahubiri uongo mtupu. Mwaka 2013 walitoa ahadi kwa watoto ati kila mtoto atakuwa na laptop katika shule. Hiyo laptop uliziona? Alafu akasema kila county kutakuwa na stadium. Stadium hiyo uliziona? Eh? Walisema ati kila mwaka itakuwa kazi milioni moja kila mwaka. Mliona hizo? Sasa wanaongea juu ya milioni 4 sasa. Anasahau alikuwa mahidi milioni moja ambaye hakutimiza, sio? Hawa ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda. Sasa unaambiwa ati juu chini juu. Ati bottoms up. Hiyo ni takataka. Sisi tunasema maneno tutajua tunaweza kutimiza. Sawa? Wangapi kati yenu wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Sasa, kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Eh? Wangapi wako nao nione kwa mkono? Basi, tarehe 9 mwezi wa 8, baba kama mrijeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi lake. Eh? Atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march.